Ninja Freddy, Killer J Mombasa, Airport Changamwe, Bayi Humanite, Shooting Masawa, Mutu Agatokwe, Newazubi Yangae. Buenos Yuma. Chadi Ninja Freddy, Killer J Mombasa, Airport Changamwe, Bayi Humanite, Shooting Masawa, Mutu Agatokwe, Newazubi Yangae. Kavika Mombasa, posa tumavisa, wadula wa Freddy, mengi tuwa minake, mutu wa gato kwe, ne wazubi yambae. Na umete ilavi, kavika Mombasa, posa tumavisa, wadula wa Freddy, mengi tuwa minake, mutu wa gato kwe, Newazubi yambae. Ninguka Mombasa, mukito kukethia, nandyo tunge boko, nunuwe motongwe, nevye familia kwe, moto wakatoko, unuzubi yambae. Mombasa, mukito kukethia, nandyo tunge boko, nunuwe motongwe, nevye familia kwe, moto wakatoko, unuzubi yambae. Baito muka mwana, unu muthekavyo, lakini akili. I'm gonna
I'm gonna go get some more.
producer. Chori abasuma zimwa sana. Asuma de zimwa asada. Shedi shedi. Kango de junior. Imani fanchas. Ngara. Rogi zen. Ora wa kwa ori ama US. Aisha mwene. Sana sana kizungu mwene. Yeah. Watu wakikutaka au kupata wapi? Yeah, wanazanipata niko kila pahali. Niko YouTube. Yes. Niko TikTok. TikTok. Niko FB, niko Twitter. Yes. Una search tu kizungu mwene. Kizungu mwene. Unazani follow hapo. Asante. Hapo I think kuna unazanipata. Kizungu mwene, kizungu mwene. Friendly. Friendly wewe. Kizungu mwene ni nini? Kizungu mwene. Yes. Ni nini hiyo? Akimenipata. Ebono. Sasa ni nini? Amesema anaitwa kizungu mwene. Kizungu mwene. Kizungu ni ki orange. Ki orange. Kimuti cha ki orange. Yes. Mwene yeye mwenyewe. Sasa mimi ndio kimuti chenyewe. Kimuti chenyewe kizungu mwene. Mimi ni kiembe. Sawa. Maembe mwene. Maembe mwene. Ni mako manana kisungo mweno mwende. Ndio hizi. Na mwoku chiko kutei. Aya. Aywe. Thank you. Sana sana. Mungu kubariki sana ukimutaka. Tupata pale TikTok, Facebook page, YouTube, Instagram. Yote iku hapa sasa. Thank you kisungo mwene. Aya, santi. Aya. Sana sana kisungo mungu kubariki sana. Makofi kwa kisungo. Makofi kwa kisungo. Aya. Naona tunaenda kufika mwisho. Nami nasema congratulations to Diana and Emmanuel kwa arusi yao ambayo imefana sana. Niliwaambia yangu ni MC Yona Yona, pia kama kizungu mwene niko pale TikTok, YouTube, Facebook page na kila mahali, hata hapa kwa hewa niko hapo. Ukiandika Yona Yona unipata hapo. Kwa wale ambao si wa Kaba, I do Kaba comedies. Inaitwa Alama Kai no Mo Ingi. Hapo ndio tuko hapo nikiwa na mke wangu wa TV anaitwa Kavua Motizo. Mimi niko na wanawake wawili, bibi wawili. Mmoja wa mbuzi ambaye anajulikana nyumbani. Yule mwingine ajulikani ndio yule sasa. For more details, don't ask me any question regarding my two wives. Never, because you never get an answer from me. But hivyo ndio niko Yona Yona. Thank you, mwabariki sana. Shady, Kango the Junior, Imani Fanchas.